kina nani, kanisa litajengwa na kina nani, iyo o o o, iyo o o o, iyo. And now, the University of Eldoret Christian Union invites you to their mega chapel giving this coming Sunday on 11th of February 2024. Come, let's give and build the house of the Lord. Remember, blessed is the hand that giveth. See you there. Nitajenga, jewewe. Nitajenga, jewewe. Yo mkuu, acha nichukue chafua kwanza, nitakupigia. Sawa. Viti. Hey, chafua ni ngapi? Chafua ni 30. Hey, that. Chapel, chapel. Aku vipi? Ah, nichapie yai. Yai ya kesho. Ndio. Ah, chapel.